hapa vile tulivyo hapa ni kumkaribisha Yesu mioyoni mwetu. Hapa ni furaha nyingi tukiingia katika kanisa ambayo ni Yerusalemu. Kwa hivyo tukiandamana tuwe na huyo moyo. Wakati nasi tuko hapa tena tuone kama vile hawa makutano walimkaribisha Yesu na furaha na shangwe, nasi tuwe tayari kumkaribisha Yesu mioyoni mwetu ili na sisi atusamehe dhambi zetu na hata na tupatie wokovu. Kwa hivyo tutaandamana kuingia kanisani tukiwa na furaha nyingi sana na ibada yetu iendelee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haya, tuanze na wimbo. Naweza tena kuingia pamoja na